Life is so heartbreaking. Kuna story nyingine pia ya msichana mwingine na kusaudia ambao ameteseka tu kwa sababu ya mikono ya Dalala. Na Dalala ni bibi na bwana. Kuna msichana ako Saudi Arabia hospitali for 2 good years. So wacha tuombe pia Mwanakombo labda anaweza kuwa hospitali. Kuna msichana ako Saudi Arabia hata saa hii. Na ndio nagoje nimalize mambo na Mwanakombo alafu tufuatilie msichana. Wadau, baka nasikia kutokwa na machozi. Imagine mtu amekukemboisha, amekutafutia kazi, asante sana, tunashukuru. Alafu unagonjeka ukiwa kwa madam anapiga simu, madam anakuambia wewe kama Dalala msichana wako ni mgonjwa, mkujie. Unamuendea, na kwa sababu msichana alikuwa karibu kumaliza mwezi, madam anaona hakuna haja ya dhuluma, anamlipa 2,000 yake ya hiyo mwezi na anamuongezea another 2,000, so inakuwa 4,000 Saudi riyal. Na anaambia Dalala wawili, bibi na bwana, pelekeni mgonjwa hospitali. Wakifika kwa nyumba, wanaambia huyu msichana, sababu umegonjeka na ugonjwa wako imezidi na hospitali yenye tunakupeleka ni bei kali, tupatie pin yako ya M-Pesa ndio tu convert pesa, ndio uweze kutibiwa. Semeni shetani ashindwe. Wanachukua ule msichana, badala ya kumpeleka hospitali wanaenda wanamweka chini ya lori, alafu wanamwacha na wanatoroka na 4,000 na pesa yake ya M-Pesa. Msichana ako Saudi Arabia kwa hospitali for the last 2 years. Roho ya utu ilienda wapi wa Kenya? Tuko hapa tukisema Waarabu wanatutesa. Tuko hapa tukisema embassy inatutesa. Mimi na feel kusupport embassy ya Saudi Arabia 100%. Kwa sababu gani? Cause wale watu wana complain embassy ya Saudi Arabia haifanyi kazi, ndio the same people wanasababisha Wakenya kuteseka. Wanakuwa wakifanya mambo mabaya, alafu wanataka kuchafulia embassy jina. Like, put yourself kwa embassy ya Saudi Arabia. Mtu ameenda amedump msichana wenyewe hospitali, ametoroka na pesa yake, amekataa hata kupigia embassy simu. Embassy hayuko aware kama kuna Mkenya ameteseka. Embassy si malaika, lazima wapate information. Lazima wapate information kutoka mahali ndio at least waone kama watachukulia. Alafu hao watu wametoroka na pesa zako 4,000 za Saudi riyal na savings zako za M-Pesa na wanajiita wa Kenya. So hao tutakuwa tunawa expose. I don't have time for those kind of people. Mimi sikufichi tu kweli. Such people deserves to rot in jail. Hao ni watu wanastahili kufungwa wakakufia kwa jela. Because hakuna venye, wacha nikwambie, ni heri nirudishwe Kenya, lakini siwezi wacha Mkenya kwa shida. Hata nikikukuta umelala hapa na wewe ni kemboi, nitaenda na wewe hospitali. Wakiniuliza nitasema nimemuokota kwa njia, mimi simjui, lakini nimemuokota kwa njia. Naona ni mweusi kama mimi. Sijui kama ni Mkenya, Muganda ama Mtanzania. Labda yeye awaelezee, lakini mimi nimemuokota. Na kama si hivyo, nitapiga 911 wamkujie nikiwa hapo. Niseme mimi ndio nimepiga simu, nimempata hapa na mimi sijui ni nani. Polisi watakusikiza, watasema umefanya Kenya inastahili. Watakusikiza, watamchukua, watamuuliza unajua huyu mtu amjui. Mimi nimefanya hakuna mahali utapelekwa ni kutenda wema. Hakuna mahali unaweza pelekwa. Lakini kuchukua Mkenya uende ukamrushe huko, alafu utoroke na pesa yake, familia yake hata miaka 2 hawajaipata hata ndururu. Savings yenye alikuwa nao at least angetumia. So mlikuwa mnasema hospitali ni expensive. Amekuwa hospitali for the last 2 years. So ni hospitali gani mlikuwa mnaongelea? Baka mumuibia tu hizo pesa zote. So hiyo nini ya huyo issue huyo msichana, wacha tumalize ya Mwanakombo. Mwenye ako na information yote atakuja tuongea, ataenda hospitali na atakuwa live, tutakuwa live na yeye na mtakuwa mnaona msichana yenye mwenye kwa hospitali kwa hiyo miaka 2. Kitu tutafanya tu ni tuambie Mungu asaidie huyo msichana, kama amerecover serikali yetu imsaidie kurudi Kenya.
Miaka 2 ni mingi sana kukaa kwa hospitali. So mwenye amenipatia hiyo information nimemwambia saa hii wacha tusiongelee nini kwa sasa, kwa sababu saa hizi ni saa 7 inaelekea, bado dakika 2 tunaenda YouTube kuongelea story ya Mwanakombo. Tuna release majina ya wale watu walikuwa na Mwanakombo mara ya mwisho. Hakuna haja tufichane, wacha tuambiane ukweli, si ndio? Watu waambie ukweli kule Mwanakombo wako. Kama ako hospitali atuambie, kama aliisha watuambie, kama ako wapi, kwa sababu Mwanakombo hayuko deportation. Sababu nimepata information saa hii. Deportation hakuna mtu anaitwa Mwanakombo. Labda akuwa kwa deportation nyingine. Lola. So watu waambie walimpeleka wapi. Kwa sababu wamekuwa wakidanganyana ati Mwanakombo alirudishwa Riyadh, Mwanakombo alirudishwa kwa ofisi yake. So imekuwa tu ni kamzunguko. So wacha tuachilie majina zao na namba zao za simu. Wakenya wawapigie simu, muwapatie pressure. Wakitaka kutupa line watupe. But watakuwa wanajulikana mtu fulani, namba fulani ya simu, huyu na huyu ndio walikuwa na Mwanakombo mara ya mwisho. Unaona? Unaona? What if unakuwa mgonjwa, unaitwa polisi eti unalala utaki kazi? Polisi wakikuja waambie wewe ni mgonjwa, polisi watakuchukua kupeleka hospitali. Polisi akikuja kama wewe ni mgonjwa, kitu ya kwanza polisi anakuulizanga unasikia aje? Wewe ni mgonjwa. Polisi Mwarabu ukimwambia wewe ni mgonjwa hawezi kukukaribia hata. Kitu anafanyanga ni kuita ambulance. Ukimwambia wewe ni mgonjwa unasikia vibaya, yeye anakuulizanga unasikia wapi? Hapa na hapa. Hakuna kitu anaweza kukuuliza, anaitanga ambulance. Chukua huyu mtu peleka hospitali. Daktari akisema uko sawa, wao ndio watakuja sasa kukuoji. Kama ni wewe uko na makosa uchukuliwe hatua. Kama ni madam ambiwe venye pia yeye atafanya. So hakuna venye unaweza kuichua polisi na wewe ni mgonjwa ati polisi wakuharakisha. Uongo. Polisi wakikuja wewe kama wewe ni mgonjwa usikubali kuongea. Ambia ana tabani. Mimi ni mgonjwa kabisa. Watakuitia tu ambulance. Hakuna mambo mengine. Polisi wanakuanga wanatenda haki. Kwa sababu anajua kitu yote kifanyika atajibu maswali. So atakuitia ambulance uende hospitali. So habari ndio hiyo. Wacheni tuache kukua na hii roho ya ushetani. Hii roho ya ushetani iko na Wakenya, inaweza kuwa ndio inasababisha hatutawaifaidika hii dunia. Wacheni kuwa na roho ya ushetani tafadhali. Madalala, wacheni kuwa na roho ya ushetani. Ulikubali kukua dalala, kubali kubeba baka riski zenye zinakuja na hiyo kazi. Ukikubali kukua mwizi, kubali kupigwa mawe, kubali kuchomwa na tile, kubali kupigwa risasi na serikali. So ukikubali kitu unajua ni illegal, kubali na risks zake zote. Kama umekubali kuwa dalala, kubali kila kitu. Huyu mtu akiwa mgonjwa kwa mikono yako, utakuwa responsible. But usienda kudump. Afadhali umpeleke hospitali na upigie embassy ya Kenya simu. Mwambie kuna Mkenya, mimi simjui, hata kama ni wewe mkembosha sema umjui. Kuna Mkenya, mimi sijui ni nani, ako kwa hospitali na hayuko kwa hali mzuri. Embassy wata ignore. Embassy wata follow up, wajue sponsor wako ni nani. Kama ulikemboi, watafuatilia familia yako ni nani. Familia itajulishwa mtoto wenyu wako Saudi Arabia na hali yake ndio hii na hii. Hiyo ndio ile kazi embassy watafanya. But kama wana hiyo information, mnataka wafanye nini? Unajua kuna vitu zingine, hata kama ni wewe, sijui kama kuna mtu mgonjwa kwa hospitali, unataka nifanye nini surely? Siwezi ongea kitu sijui. Umekataa kunipa information, unataka nifanye nini? Unaona? Hiyo ndio ile kitu iko. Watu wanafanya mambo huko chini, lakini wapeane information, alafu wanarudi kuanza kulalamika kwa mtandao. Unaona? Wacheni kama uko na information, peana information uokoe maisha. Usilinganisha maisha ya mtu kwa sababu ya kitu inaitwa pesa. Alafu utaibia aje mtu mgonjwa na Mkenya mwenzako? Uibe 4000 Saudi Riyal na urudi uibe baka savings zake. Kwani wewe ni shetani wewe? Kwani umerogwa? Kwani umerogwa? Bwana wewe ni kemboi, bibi ni kemboi, na mnarudi mnaibia kemboi mwezenyu. Mko vipi wadau? Natumia kwamba mko salama. Welcome back to my YouTube channel. My name is with4kS. So, by the way, this story is so saddening. Na swali langu tu ni je, kama vile chama ameuliza pale ya kwamba
utu ulienda wapi kwa watu? What is the need yawe kutreat tu msichana ambaye umemchukua na umtreat tu vibaya na ako kwa condition ambayo anahitaji msaada? What is happening in the minds of people nowadays? Yani pesa imefanya watu wamefika mahali kufanya watu wengine kufanya wenzao nyama. Isitoshe, you're doing this thing in a foreign country. We are expecting that the time we leave home na tunaingia kwa foreign country, we need to live like brothers. We need to take care of ourselves in a good way. Ukiona mwenzako ako kwa shida, yani unachukua shida kama wewe mwenyewe, so that you can come together in unity and help each other. This is not fair. It is not fair at all. Kenyans, when you are in foreign countries, please, wacha tupendane, wacha tufanye tu venye natakana, wacha tuchukuane kama mandugu, kama madada. Because in a foreign country, there is nobody who knows you except your country mate. Wacha to spread to your peace, to spread to your love, to spread to the unity that we have been taught since we were born. So thank you so much for watching. Meet you again in the next video. Bye bye.